Nilikuona, lakini si kwa macho ya pekee. Hapana, nilikuona kwa kitu cha kina, kitu cha zamani zaidi ya pumzi. Kama vile dunia hunusa mvua kabla haijanyesha, kama vile mwezi huhisi mawimbi ya bahari kabla ya kuyatikisa. Ulipita karibu na upepo ukasahau kupuliza. Jua likasimama katikati ya anga, likasita kukushangaa tu. Wewe ulikuwa uzuri, si ule wa kelele na makelele ya kutaka kuonekana, bali ule wa kimya, mtulivu kama mwangaza wa jioni juu ya savana, laini kama hariri juu ya mwanga wa mwezi. Ngozi yako, ngozi yako ni kama mnong'ono wa mito chini ya nyota, iliumbwa kwa ustadi, kwa upendo. Kila kiuno, kila mteremko, kila mstari ni kazi ya Mungu aliye na muda wa kutosha. Midomo yako haikutabasamu tu, iliahidi. Ilikuwa minono kama mwezi wa mavuno, laini kama wimbo wa usingizi ulioimbwa mbinguni. Kukubusu ni kama kunywa asali ya moto katika asubuhi ya baridi, na ghafla kuamini miujiza ipo. Lakini haukuwa tu na umbo zuri, hapana, ilikuwa sauti yako, wimbo uliopigwa kwa maneno. Ulipoongea hata miti iliinama, ndege wakanyamaza, wakakusikiliza ukisema, "Hujambo." Nilianguka, si kwa mwelekeo bali kwa kina, kama nyota inavyosalimu amri kwa mvutano wa dunia. Kimya, taratibu na milele. Sikuanguka kwa sababu ya urembo wako tu, nilianguka kwa tabia yako, ile imani ya kimya inayosema sihitaji kuthibitisha kitu kwa yeyote. Ulitembea kwa neema kama simbe jike katikati ya vurugu, mwenye utulivu lakini bado anatawala. Wewe ni mwanamke wa aina ya kipekee sana. Unaamka mapema, unafunga nywele zako kwa ujasiri, unakagua ratiba, unashika usukani. Mwanamke wa biashara, malkia wa viatu vya kawaida na kompyuta mpakato, anahesabu pesa huku bado akihesabu mapenzi. Unashughulikia vikao kama kifungua kinywa, unajadiliana kana kwamba ulizaliwa kwenye vyumba vya bodi, na bado unarudi nyumbani ukinukia vanila na ndoto zisizolala. Lakini kinachonikosesha pumzi ni jinsi unavyonishika. Huyu malkia, shujaa wa namba na mikakati, hushika moyo wangu kama mtoto wa kwanza. Ninapopumzika kifuani kwako, hakuna dunia, hakuna vita, hakuna jana wala shinikizo la leo. Ni joto tu. Ni mkono wako ukinipapasa taratibu mgongoni, halafu unasema kwa upendo, "Umefanya vya kutosha mpenzi." Unanitunza, sio kama mfalme anayehitakiwa kutawala, bali kama mwanaume anayehitaji kupumzika. Unajua, hakika unajua kimya changu kina uzito gani. Unajua tabasamu linapoficha maumivu, na wala hutaki mengi, lakini unatoa kama jua, kwa uhuru, kwa uaminifu, kwa kudumu. Na katika mikono yako nimepata nyumbani, sio kuta na paa, bali ni amani. Amani yenye ngozi, harufu nzuri na roho. Ndio maana leo ninasimama hapa, nikiwa wazi kama bendera ya moyo, na kuambia, malkia wangu, na kuambia, nani na kuahidi, nitakupenda. Sio tu siku zikiwa za dhahabu, lakini hata anga litakaposahau rangi yake. Nitakuwa na wewe hata mawimbi yakipiga ndoto zako. Nitakuthamini, nitakulinda kama dunia inavyolinda maua yake. Nitafuta machozi yako kwa subira, nitabeba hofu zako kama moto mtakatifu.
utatembea pekee. Si sasa, si milele. Na kuahidi kicheko, sio tu siku za kuzaliwa na maadhimisho, bali katika kila asubuhi tulivu. Na kuahidi likizo, mpenzi wangu, kwenye nchi ambazo moyo wako uliwahi kuziota kwa kimya, pwani zitakazonusa nyayo zetu na milima itakayoimba majina yetu hewani. Na kuahidi watoto wenye macho yako na hamu yangu ya maisha, watakaopiga kelele kwa furaha, watakaotazama kwa mshangao. Tena tutawalea kwa hadithi na kuwatunza kwa upendo ambao hatukuwahi kujifanya nao. Nitakupa nyumba yenye hisia na kumbatio, hata ikiwa kimya itakuwa na joto. Nitakumbuka mambo madogo madogo, namna unavyopenda chai yako, jinsi unavyotafuna mdomo unapotafakari, hadi harufu yako nzuri unayoivaa Jumapili. Nitazeeka pamoja nawe, viti vya kupumzikia na mikono iliyochoka lakini bado imeshikamana. Na hata kumbukumbu zitakapoanza kupotea, bado nitajua wewe ulikuwa muujiza wangu. Kwa sababu kukupenda si chaguo, ni ukweli pekee ninaoufahamu. Katika dunia hii yenye nyota na hadithi nyingi, wewe, mpenzi, wewe ndio hadithi ninayoipenda zaidi. Mrembo wangu, katika bustani ya mikono yako nimechanua.